mji wa shirikisho. Pale pana kamati. Labda nianze kabla ya kamati, niseme habari za viongozi. Alikuwepo Tenga. Tenga anakuja pale, anamtagua mwenyekiti wa kamati ya waamuzi. Anampa labda mzee Nampunde, yuko na Chingwea huko. Kwa hiyo Nampunde yule anakuwa na watu wake. Wale watu wake anakwenda nao, Kwa hiyo anaweza kaharibu na asiadhibiwe hivyo. Anakwenda anachezesha hovyo, kwa sababu wanasema anayembeba yupo. Tumekwenda ameondoka Tenga, ameingia Malinzi. Kuna watu walipigwa marufuku ya kukanyaga Karume. Nakumbuka Liunda, Leslie Liunda. Alipigwa marufuku. Hakuwa kwenye system ya bwana mkubwa. Kuna kijana mmoja anaitwa nani yule linesman. Alifungiwa kwa rushwa. Miaka sijui mitano, sijui miaka mingapi. Kijana mmoja wa Dar es Salaam pale. Yeye ni mwamuzi wa akiba, jina lake limenitoka kidogo. Kwa hiyo kuna system inaweza ikaingia ikaondoa wale wa. Ameingia Karia, leo Liunda yupo, yule kijana anayekwambia Hamis Changwalu yupo, amerudi. Lakini enzi ya Malinzi walifungiwa kwa rushwa, sio wamefanya nini miaka mitano, sio nini. Kwa hiyo system ya uamuzi pale imekuwa si nzuri sana. Kunakuwa kama kuna magodfather. Akitoka Karia akaja kiongozi mwingine, kuna watu watadisapia. Huyu mwamuzi anapenda rushwa, huyu mwamuzi sijui hivi, huyu mwamuzi. Lakini leo yuko Sudi pale, ndugu yetu wa Arusha. Kwa hiyo kuna watu nao watafaidika, labda wamekuwa na Sudi, wameumwa nyuki pamoja. Hata akifanya nini, ataadhibiwa mechi mbili, mechi tatu, atarudi tena. Atafanya tena mwingine. Kwa hiyo system nafikiri imechangia sana kufanya waamuzi wanakuwa na viburi. Kwa sababu anajua hata akifanya nini, Godfather yupo, atamtetea, atafungiwa sijui mechi mbili tatu na atarudi tena. Kinajiona si hawa walidisapia, waliondoka kwenye mpira. Lakini sasa hivi namuona polepole anarudi, amepewa sijui beji yake ya FIFA. Kwa hiyo waamuzi, labda niendelee kujibu lile la mwanzo, ni donda ndugu, limeanza siku nyingi sana. Toka enzi sisi tunacheza waamuzi ni tatizo. Na kwa sababu labda kidogo sasa hivi inasaidia hii Azam kuonyesha mpira. Watu ukifanya tatizo la hovyo kabisa unaonekana unasema urefa vipi? Ametoa hela au imekuaje? Hayapo hayo makosa kama ya EPL. Ambao unaweza ukasema kabisa hili la kibinadamu. Na sasa hivi na hii VAR imezidi kusaidia zaidi. Hakuna waamuzi wazuri, nikwambie kabisa ndani ya roho yangu. Hakuna waamuzi wazuri kama hawa. Wengi ni wazuri sana, lakini tu vishawishi vinawaharibia sana. Vishawishi vya maslahi, upenzi wa hizi timu zao hizi, mtu anakuwa tiari na mapenzi na timu. Hili ndio linamfanya mtu anaona kwamba moja ile sio moja ni mbili. Lakini kila mtu, mimi nimechezesha sana kwenye timu yangu pale Leaders Club, Veterans. Unakuwa na ushindani kweli kweli, lakini siku akipewa mwenyekiti urefa wanasema ama kweli. Hakuna anayelalamika. Kama atatokea malalamiko ni kidogo sana, kwa sababu huna interest na upande wowote. Unachezesha pale atakayeshinda na ameshinda, lakini zile pande mbili zinakuwa na upinzani kweli kweli. Mtu hata chai hataki akifungwa. Kwa hiyo nikichezesha